Nawaambieni mimi nimeikua kwa siasa kwa muda mrefu. Huyu bwana, huyu baba namjua sana. Nimekuwa speaker wake kwa miaka 15. Mpinzani wake wa juu nilikuwa naye, nilikuwa speaker wake kwa miaka 10. Wote nawajua. Na mnakumbuka kwa mwaka wa 2013 nilikuwa mwenyekiti wa chama inaitwa URP ambayo naongozwa na yule mpinzani wa huyu. Kwa hivyo mkitaka kujua nani mzuri kati yao, ulizeni mimi. Nawaambieni yule mimi nimechagua ni Raila Amolo Odinga. Hebu rudia. Raila Amolo Odinga. Mara ya pili. Raila Amolo Odinga. Na huyu deputy wake Martha anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Hata huyu nilikuwa speaker wake kwa miaka 15 namjua sana. Huyu mama ni mtu ambayo hawezi kuiba kitu ya mtu. Haibi. Na huyu mama kama baba ni mtu wa kufanya kazi kwa nguvu yake, kwa bidii na kwa heshima. Sasa tutasema baba na nani? Baba na nani? Baba na nani? Baba na nani?